mbona wao wanaleta mambo ya BBI? Na sisi tunafumilia. Hakuna mtu anajua BBI inaelekea wapi. Ni mnyama ambaye hana kichwa, hana mkia na hana tumbo. Lakini anaonekana mwili wake unazunguka. Lakini huwezi kusema anatembea au ni msunguko anafanya. Na tunafumilia na tunakaa. Tunasema leteni tuone. Hiyo ni sheria ambayo inaundwa. Kitu ninataka kusema ni kwamba leo nimesoma katika gazeti ya Taifa Leo. Na katika ile Taifa ya Leo kurasa wa kwanza kulikuwa na picha za watu kiasi fulani kulia na kushoto. Kulia walikuwa wameweka Mseveni, walikuwa wameweka Nkurunziza, walikuwa wameweka Kagame, sijui walikuwa wameweka Mugabe. Na upande mwingine walikuwa wameweka Kibaki, walikuwa wameweka Obasanjo, walikuwa wameweka Kikwete. Na walikuwa wakiuliza, je, Uhuru ataingia katika mlengo gani akitoka kwenye siasa? Ataingia kwa hawa wanaobadilisha katiba na kujisucceed wenyewe, au ataingia kati ya hawa kina Kibaki ambao waliondoka kwa heshima na kufuata katiba inavyosema? Kwa mimi nataka kusema wale wanasifia na wanakisunguka, wengine zuri wanaitwa kina Atroli, wanasema ati katiba lazima ibadilishwe na lazima Uhuru arudi tena kwenye kiti, wajue dunia inaangalia, na wasome Taifa Leo ya leo waone pale wanamuweka Uhuru. Na mimi nataka kumwambia Uhuru, umechukua kwa Kibaki kwa sababu Kibaki hakujisucceed mwenyewe. Kibaki amechukua kwa Moi kwa sababu Moi hakujisucceed mwenyewe. Kwa hivyo kama Uhuru anataka heshima yake na aende nyumbani, asijaribu kujisucceed mwenyewe, afanye kama waliotangulia mbele yake walivyofanya, na hapo ataenda nyumbani na heshima. Lakini ikiwa atasukumwa kubadilisha katiba ndio sijui yawe nini au nini, hapana, miaka yake 10 inaisha, itaisha, ataenda nyumbani, na hii ni kawaida kwenda nyumbani, na hakuna dhambi anafanya. Kwa hivyo hiyo tunataka tuangalie, na mimi ni mtu wa kwanza kuanza kukataa kusema Kenya haiwezi kwenda barabara hiyo. Hata ikiwa iko namna gani, tutakataa. Na hata ikilazimishwa kwenye koo zetu tumeze, itakwama kwenye koo hatutameza. Tutasema hapana, tunataka sheria yetu ifuate. Hizi vitu inatengenezwa. Nilisema kutoka zamani, hata nyinyi mnajua. Nyinyi mnaweza kukumbuka nilisema, hii katiba inaonekana kukisiwa kubadilishwa, ina maana yake, na maana yake ni kujaribu kupitisha watu fulani mlango wa nyuma kuwapatia viti. Hapana, uwezo wa kupeana viti Kenya ni wa watu milioni 45. Na hawa 45 milioni hawatakubali kuona kwamba katiba inabadilishwa ili kuingiza watu fulani kwenye viti. Watakataa, na mimi nitakuwa mmoja wao.